Roboti rwae Sara Nyarangi Ontita ase abantu abo batabati amagoro n'amaboko nigo bale nekibako gokeria maiga yekyombekemo n'ababwatani aw barubokonyi bw'amagoro n'amaboko yokorosi wagose artificial umurobirio okeranwa no mugavano Kisii Simba Arati No mweso gochia se abamenyi kuruwa se kaunti ya Kisii monechi kaunti chibake kaine sebanyo robo konyi kuruwa se kiombe kemo selieta na rayani limbs abuwa sebali kwegwa amagoro na boigo amaboko sebaliba siretie amagoka na amagoro kubwateka na nimbe basokano na abande amarwaire umojego koreka sege sa simero kie dini ya baindi kia shiri sa chai matam. Mugavana we county ya Kisii omoske Paul Simba Arati oyuenekia omo yegojo niga kangambia mono kuchase kiombekyo asoko inyora abamenyi kurwa sorogongoro. Leo hii niko na furaha hawa ndugu zangu wa marafiki zangu ambao wanatusaidia kuhakikisha kwamba tumepata mmoja it's 70,000. Ungepata shilingi 10,000 kweli? Ungepata? Hapana. But I can assure you, we went to help people. We mzee amesema atatoa 1,000, mimi nimesema akimaliza hivi na mimi naingia nione kama tutapeana 2,000 kama kutakuwa na watu ambao. Boigo omo gavana Arati na aliye ira yogo cha kubaterana na babwatani bande bunenchereye moyo go cha kia ebituo byo bochano eliyoko ira maigelio na machiko wo samarago ochiase abamenyabwo abange babo yarorekana gotwaro muchando bwisukali amona manyinga wakaigoro utahakisha kwamba hawa watu wengine ambao hawajui vile vya kulinda afya zao tumetengeneza clinics hata kama ni marani hapo Nyamarambi, Nyamache, Gesusu, kila mahali tuhakikishe kwamba watu wetu wamejua vile vya kukula na kuishi. Kama vipi? Wiki ijayo tutapeana basari za form 1 zile ambao mlikuwa mmejaza forms. Kwa hivyo form 1 tuko na 78 million ambazo tunapeana ndipo zimalize ile nyingine tulikuwa tumepewa mara ya kwanza. Gati ya babwatani abo bakorwa obokonyobwo bakoragwa no mubwatani omonene nigateba bali nekirenga kyokorwa obokonyobwo ochasabantu bali no bali mo bwo bwamagoro na maboko bunenchereyemo yokorokia obwanchani gochia sebale na hii exercise tumeanza ini ya tatu is a third camp na bado tuendelea kwa beleni pia so I am the donor single donor kufikisha pole pole tufike mguu 1,000 kwa watu na mita furahi watu naanza kutembea mita furahi kwa watu naanza kutembea hiyo ni roho yangu atatasikia safi sana. Mwaziri wabochenu ase kaunti ya Kisii Ronald Nyakweba nikobo igo atogio bokonyo wo asate vire ngwetero kubwatera na koro ase kaunti ya Kisii mungu mbali wamekuja kusaidia watu wako hapa kwa kaunti ya Kisii. Mipango hii imefanikiwa kwa sababu ya ushirikiano mwema wa department ya health na ofisi yako umekuwa kutusaidia sana kwa sababu unapenda watu wako. Boigo musikarati nigaruge kurege tindi ochasobo sali bogendrete kororekana ase kaunti ya Kisii kubwatekana nebikore byokorobekana ebibeirerete obusali obonene ase chinsemo au au asomo choyo okisi. Kama unajua ni rafiki yako anafanya fujo wanaiba hapa town, tafadhali waambie wataenda kuiba kwingine. Wataenda kuiba kwingine, waisiibia watu hapa hii town. Hii town wakati kuliharibika 2007 kila mtu alikuwa anatorokea wapi? Kisii. Na lazima amani itakuwa. Kwa hivyo nimepata hiyo nafasi, wale ambao mko leo nataka niwahakikishie nyote. Mimi kama gavana wenu nitahakikisha na ukile mleta. Na endo nje tele fuje mara ndivandu anili kuna sentobis. Kanga hivi ndo bibi. Lakini wewe mbona? I'm making sure ni ndoko ba bibi. Tumwone. Njo wewe bibi kana mukan, nokoro jinga abana bagenzi ebate ndinga ogwibi pole serikali.
okoyoro muntu ere ukae abana obale pero omna mo sense ko alikega omnas ma bensi to koleki to muntu kwa hivyo mimi sicheki na mtu yoyote ambaye anaiba mali ya umma. Sara Nyarangi Ontita, Etaya TV.